Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language na tunaendelea pale tulipoishia katika video iliyopita. So, kama tayari tunaenda pamoja katika playlist hii ya kujifunza HTML language, basi tunasonga mbele pamoja. Na katika video iliyopita tuliweza kuzungumzia kuhusu issue nzima ya white space na tukaona kuwa white space tunavyoandika katika HTML document yetu huku tunavyoacha space mbalimbali katika hizi element zetu, tag zetu, zinakuwa hazileti effect katika browser zetu, katika zile web page ambazo tunazitengeneza. So inatokea wewe unahitaji sasa kuacha line. Okay? Kwa mfano hapa tumetengeneza hii paragraph. Na ukija huku katika HTML document yako, hii ni file ambayo katika video iliyopita tuliweza kufahamishana kuhusu white space. Kwa mfano ukiacha space hapa, pengine ulitarajia pia katika browser yako, web page yako ya display ikiwa imeacha space mstari mmoja na then ikaendelea na haya maandishi yanofuata. Lakini ukirefresh, ukisave hapa file yetu, ukirefresh hakuna space yoyote ambayo imeachwa. Maana yake nini? Maana yake white space ambayo utakuwa unaacha katika document ya HTML yako haitoleta effect katika hizo web page ambazo unazitengeneza. So ikitokea unahitaji sasa kupata space ama kuacha space baina ya mstari mmoja na mstari mwingine wa sentence yako, utafanyaje? Ukiachilia kutumia paragraph mbili, tunafahamu unapotumia paragraph moja ukatengeneza na paragraph nyingine, mfano nikichukua paragraph hii, nikisave, nikipaste hapa, nikisave, nikirefresh, tayari tunaona kuna mstari hapo umeachwa. Lakini inatokea muda mwingine huhitaji kutumia paragraph mbili. Okay? Unahitaji paragraph hiyo hiyo moja, lakini katika maandishi yako unahitaji ikifika sehemu fulani neno litakaloanza tena lianze mstari wa chini, lisiendelee mbele. Sasa hapo ndio nakutambulisha hivi vitu viwili ambao tutavidiscuss leo katika video hii. Line breaks na horizontal line. Leo ndio tutaongelea vitu hivyo. So acha tufunge hii ya white space. Tayari tumesha discuss katika video iliyopita. Na moja kwa moja natengeneza file yangu nyingine. Nitaita line break. Okay, line break. Teka underscore nitaipa na horizontal line. Hizi ni HTML tag ambazo kazi yake kubwa inayokwenda kufanya katika maandishi yetu ni kwenda kuvunja ule mstari, sehemu ambayo tunahitaji sentence yetu iwe mwisho. Isichukue mstari mzima, neno linalofuata lifuate chini mstari mwingine. Tunatumia hii line breaks ama line breaks, lakini pia tuna uwezo wa kuweka horizontal line katika hizi text zetu ambazo tunatengeneza ndani ya hizi web page zetu. Kwa ndo kitu ambacho leo tunakwenda kukifanya hapa. So moja kwa moja tutatengeneza HTML document yangu na tayari nitaita jina hii line breaks and horizontal line. Okay? Then nita save. Tutakuja katika file explorer yangu. Okay, hapa nita double click, itafunguka katika browser yangu. Tutarudi katika kodi. So tupo katika body. Hapa nitaandika some paragraph, alafu baadaye tutaoneshana hii line breaks na horizontal line inavyofanya kazi. Kwa nitaandika hapa mimi habari, karibu sana mimi ni Mohamed Hafidh na hii ni HTML language course. Okay? Nimeandika. Okay, sijaingiza kwenye paragraph. Sometimes unasahau. Sisahau kitu hicho. Chukue maandishi yangu niweke katika paragraph. Okay, tayari nipo na paragraph yangu hapa. So nimeandika
paragraph hii hapa katika HTML document yangu, na moja kwa moja nikirefresh sasa hivi hapa nimeweza kupata. So unahitaji hii paragraph yako uweze kuacha line break, uandike habari then comma, mstari unaofuata karibu sana ushuke chini ya huu mstari wa kwanza. Kuweza kufanya hivyo ndio inakuja hii tag ya break, maana inaenda kuvunja ule mstari wa kwanza, kinachofuata kishuke chini. Ili kuweza kufanya hivyo unakuja katika lile neno ambalo unahitaji linapomaliza tu, basi mstari wa hapo kama kuna maneno mengine yanayoendelea yaweze kushushwa chini. Unakuja hapa na unaandika, unafungua, unaandika BR, hii ndio line break. Then unaandika /, unafunga. Ukiangalia hii tag toka tulipoanza kujifunza HTML katika hizo video za nyuma, hukuweza kukutana na hichi kitu ambacho tumekiandika hapa. Siku zote tumezoea tuna open na closing tag, lakini katika hii line break just ni tag moja tu ambayo ni open tag, haina closing tag. Lakini ukiangalia hapa mbele kuna /, imeongezeka hapa. Uandishi wake uko tofauti kidogo. Kuna tag nyingine hutozikuta zikiwa na open na closing, just zitakuwa zina open tu basi. Maana yake hapa sasa kinachokwenda kufanyika, itaanza neno habari alafu comma, then hii line break ambayo ni BR inakwenda kuvunja huu mstari haya maneno yanofuatia hapa yataenda kushushwa chini. Maana yake mstari huu wa kwanza itakuwa ni just hili neno tu ili hapa, ikikutana na hii line break basi itavunja, itaanza mstari unofuata chini, hayo maneno yanofuatia. Kwa mfano nikisave hapa, nikirefresh file yangu hapa katika browser yangu, umeona tumepata lile neno habari, then line break ikafanya kazi yake. Hii break, tag ya break ikavunja huu mstari, na haya maandishi ama maelezo yanofuata katika hiyo paragraph yetu yakashushwa chini. Kwa hiyo ndio line break the way ambavyo inatumika. Na utakapokuwa unatengeneza content zako ndani ya hizo web page zako, utakuta kuna umuhimu wa kuweza kutumia hii line break katika kuvunja baadhi ya sentences zako zisichukue pengine web page nzima zisichukue. Unaweza kufanya hivi pia. Mfano nahitaji mimi kuvunja hapa katika HTML language course, una uwezo kufanya hivyo kwa kuandika tu hapa mwisho wa hili neno ni. Kwa hiyo utaandika tag yako ya break, na hivi ndivyo ambavyo inaandikwa. Nikisave hapa, nikirefresh, tayari imevunja, imekuwa na mistari mitatu sasa. Kwa hiyo instead ya kuacha white space katika HTML document yako ukategemea huku nako ita display hivyo katika browser, basi unaweza kutumia hii line break na ukaweza kuvunja hizo line zako katika hizo sentences zako ama text zako katika hizo paragraph ama heading. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hiyo line breaks. Nadhani umeweza kunielewa na umepata some idea. Kwa unaweza kujaribu huko na wewe uko na effect yake. Pia kuna hii horizontal line. Horizontal line inaenda kutengeneza line kuanzia mwanzo peji yako mpaka mwisho wa peji yako. Line ambayo ipo horizontal. Okay? Kwa mfano unahitaji maandishi yako fulani yawepo juu alafu ije line pale iwe kama inatenganisha, basi unaweza kufanya hivyo. Mfano katika hii habari mimi nahitaji hapa, baada ya hili neno habari ifuate horizontal line, then ije hii sentence karibu sana, mimi ni Muhammad Hafidh na hii ni. Kwa hapa moja kwa moja baada ya hii break line nitakuja hapa nitaandika, click enter, nitaandika, sio lazima, unaweza kuandika hata hapa mbele. Tafungua tag ambayo inatumika kwa ajili ya kutengeneza hiyo horizontal line ambayo ni HR. Okay? Tafunga. Na hii pia inakuwa ni just ni open tag tu, haina open na closing tag, just inakuwa inajitegemea kwa hivi tu. Kwa nita save. Ukiangalia sasa hivi hatuna line yoyote. Nikirefresh hapa tayari imejengeka line hapa kuanzia mwanzo wa page yetu mpaka mwisho. Kwa hiyo naanza neno letu habari la kutana na line break, linavunja hii line, haya maandishi yanofuata yanashushwa chini, lakini ikimaliza tu line break inakutana na hiyo horizontal line. Kwa hiyo ikikutana na horizontal line inaenda kutengeneza line katika hiyo page yako, then yanafuata
hizo content ambazo zinafuata chini. Kwa hiyo HR horizontal line ndivyo the way ambavyo inatumika hivyo. Una uwezo wa kujaribu huko ukaona the way effect yake ilivyo. Vitu vyote hivi ni vidogo vidogo. Kwa sasa tunakisoma kimoja kimoja, tunajifunza kitu kimoja kimoja, lakini baadaye tutakuja kuvichanganya katika content yetu ile, katika ile web page yetu, ama zile content ambazo tutaziweka katika web application zetu. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuvifahamu hivi vitu vidogo vidogo, hata baadaye muda wa kuja kuviunganisha na kuvitumia basi inakuwa sio ngumu kwetu. Nadhani umeweza kupata kuelewa jinsi gani ya kuweza kutengeneza line break na hii horizontal line katika web page zetu. Kama kuna swali lolote unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment hapo chini, tukaweza kudiscuss na tukaweza kuangalia tunasaidianaje. Kama kuna kitu cha kuweza kufahamishana zaidi, tukaweza kufahamishana. Na kama umenielewa vizuri, basi like this video na tukutane katika video ambayo itafuata. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, subscribe ili usiweze kupitwa na vitu vizuri kama hivi, na share na wengine nao waje kupata kujifunza. Jaribu kutumia hii line break na horizontal line huko ambapo unafanya wewe katika editor yako, katika browser yako, na kuona the way ambavyo ina display. Usikose katika video inayofuata, tutakuja kudiscuss kitu kingine ambacho kitafuata. Asante sana.